sana. Basi tunywe cheers. Jamaa akanya chep. Jamaa akamwagia kwenye uso. Niswa shamatu. Kile unavigeza kunywa na pamoja na mimi. Unalingana na mimi wewe. Akamrudishia panga mzee. Shika mdali mtupo mbali. Pangang si mtu wa mchezo. Tua pembeni kule chep. Kwenye meza ile ilikuwa nakula si anjuan. Mzee akatupwa pale. Watu wakaanza kukimbia mzee. Ni uwiwi. Jamaa akamsogelea. Kamonesi yo ilimu kama mimi ni mzako mtu wa mastani yubo. Kufanya juu chini undoki hapa. Wamejua kwa batijoku kukua kimbia. Jamaa akasimama. Wakajua cha msanuo jamaa. Posi. Kamba mla shida. Watoki wa sarao. Wazungu keni wani. Jana mdele pigwa kwa tawasa. Pitu nzongo. Pitu wa rakaraka. Zianchua si mtu wa mchezo. Hawana ngoja katoa sindano hizo mzee. Pija kwa na jicho moja huyo. Anga pochini. Mejicho mzee pigwa moja. Kafa pale pale. Jana anasikiza kutumia sindano. Hawa anataka kuja chap. Kawapitishia kwenye mziko. Piga wote. Za macho wote. Piga ingine ya macho. Kufu wangina kapiga kawashikiza pale pale. Na sindano mzio. Nibiti kwa mana uzo kumuwa. Hamsikijia sindano pale. Wanenda. Jamaa kawana mna shida. Tahila kasagia pembe. Chap. Ngea nakwana kamchuliza tali pale mzee. Kamkwaruna sindano. Kagusa wa sindano mzee. Kwamba taro kwenye target yake. Hamuto panga pijuwa sindano kwenye panga mzee. Hamna kwenye mahali. Kwa maana wako chini ya ulinzi. Haa ulu nataka kwenye mzima. Maka akasia una ulu anakuja nyuma yake yao. Toa mbili sindano chap. Kapike za miguu hizo. Msiende mahali. Kwamba wote wako chini ya ulinzi wake. Anajiamini kweli kweli si anjuan. Asa uja maa kaona. Kamkweza chap. Kwa kwanza. Oya. Kayan. Aina kupeleka taarifa kwa Saniibu wako chini ya ulinzi wangu wote hao. Usipeleke taarifa kwa kiongozi. Jamaa kamvizia chap. Kamblock mbavu mzee na mfupa ya juu mzee uchezi tena hapo. Yaani ndo baki umeganda hivyo. Hauni ulimwengu wa mashurati bana. Wanaweza kukubana kisawasa. Jamaa kafika mpaka pale. Fangang. Leta iwaini. Nasikiaga kwamba wewe si mzembe, leo umekuwa mzembe pumbavu wewe. Kila siku nasikia habari zako kwamba si Antoine si mzembe. Leo umeingia kingi wewe. Sio. Jika sijaitarajia kuona mtu kama wewe ni mjinga kiasi kwamba kama mjinga fulani usiyekuwa na akili. Leo kacheka kweli. Sio. Leo umeingia kwenye mitego na sio ufanyange makosa. Nimekuaje leo umeingia kwenye mtego wangu? Na leo utatoka hapa. Kamba hakika. Nafanyia kazi bosi wangu ni Fangang. Kamba kuosha kuwa msaliti. Lakini kwa nini ukawa mfanya kazi wa mtu mpumbavu kama wewe usiyekuwa na akili timamu? Kwa kufanya kazi na mpumbavu kama huyu. Kansho ufa. Mekwambia usini tukani. Sure. Songei na wewe naongea na huyu mfanya kazi wako hapa. Hii mtafuta watu wote walio katika sehemu hii. Ukaona huyu mpumbavu ndo anafaa kuwa bosi wako. Kwa mtukana nani? Chuleni. Mwe mpumbavu na mbavu mwingine zaidi yako ule kaa mbele yangu. Ichandashangshi chuleni. Nitusi mimi. Piga kibao nzito. Nitusi mimi. Punja kwenye mkono mzee. Hapo ulikuwa umeblokiwa mzee kwa umemvunja kweli kweli. Tulia hapo chini. Kamba kika ni mjinga tu. Bwana endelea kumtukana. Nikanje. Kamba taiweje. Utakuwa mjinga tu. Sijajua kama kuna siku na nguvu kama za kike wewe. Ni. Unasemaje wewe? Ukanyangia chini hapo. Kamchoke lakini akaona ngoja. Wamefanya plan hii ili Saniubo aje hapa kumuokoa huyu, waamue Saniubo na huyu kati mmoja. Kaona ngoja. Sitapata sifa. Nimepata wazo. Ikikuwa kwa haraka itakuwa si heshima. Unatendesha kwamba sio kwa ni mpumbavu. Hata iweje. Usiponi huyu utapata shida baadaye. Nifangshin. Na kushika wewe ili Saniubo aje hapa. Akija kuja tunaua wote wawili kwa wakati mmoja. Utapata mshahara mkubwa kisawasawa na heshima kubwa katika ulimwengu wa mashurati. Kamba usiponiua sasa hivi utajutia baadaye. Baada ya muda mchache wakija kufika hapa. Basi nakuacha. Nataka niwaone hao. Nakufunga mpaka nje kukukomboa hapa. Ndio shida yangu. Nataka nikuone umasta wako na wewe mna uwezo gani. Nasikia majina yenu sana. Na kungoja hapa. Yale cheka la jamii ni kweli. Nalipo mshahara mara mbili. Na cheo cha juu nitapata kwenye mfalme wa Rock King. Wewe ni nani? Kamateni huyu. Basi akapigwa block hapo mzee. Ala. Mfalme wa Rock King akiwa hapa. Akametulia.
alituma binti Siyuni aletwe. Ni mkewe anampenda sana, ni mke wake wa pili. Gafa binti Siyuni aletwa. Mheshimiwa Siyu huyo hapa. Mpelelezi wake alimpeleka nyumba Sanyubo. Kumbe kweli binti alikuwa ni mpelelezi asilolo tunajua vizuri. Kamba heshima kwako mheshimiwa. Kamba mna shida. Mwakina pumziki pale. Wengine wameza mkatoka tu. Kamba sijali master. Nimesikia ulikosa cha kufanya kabidi uruke kwenye bonde kubwa sana refu sana. Sijui umepona ponaje kipenzi changu. Kamba ndio ilinibidi niruke katika bonde kubwa. Sikuwa na cha kufanya. Ile ribbon ulionipa imeniokoa. Ile ribbon ilinisaidia sana. Wakati nasukumwa, binti anatoa story. Alipoanguka katika bonde kubwa hilo, kabla hajafika chini, ile ribbon alikuwa amepewa, ribbon alitoa kairusha chap, ikawa imeshika kama nanga hivi kama imemsaidia. Hakule juu ya bonde. Baada ya pale ndo alishuka taratibu taratibu mpaka chini, akavalia kama mzee fulani alikuwa anauzauza kuku nini. Baada ya pale lakini alikuwa yavunjika miguu, mguu umeumia vibaya sana, mguu wake wa kulia. Hivyo jinsi binti alivyopona alivyokuwa akielezea. Baada ya pale hakuna anayemfuata, ndo akatuma signal kwamba anahitaji msaada, akaja kufuatwa na watu wa Rocking. Cheki mambo. Hiyo ni story binti alitoa. Kamshika mguu wake kama uko salama. Sasa utakuwa nilisikia maumia miguu yako. Kamba kwa muda tu, lakini baada ya muda mchache nitapona, nitakuwa salama tu. Kamba sijali, nenda kapumzike. Wala sijali kabisa. Sikutarajia kama kukuta magumu kama haya. Kapumzike. Baada ya hapo tuja kuzungumza vingi sana. Bila shaka nilijua uwezi kukamatwa mtu kama wewe. Wewe binti pekee na kuamini kwamba utaweza kuingia pale na kutoka bila kukamatwa. Bila shaka lazima nifurahie kwa hivyo. Lakini tayari matawi yangu manne sina tena. Turudi pande huu. Wasubiri mtu akuja kumuokoa. Wamekaa muda mrefu wao mwamba tuja kuokolewa mpaka sasa. Kwao naangalia saa. Sanibu alisema anakuja saa ngapi? Sasa mtu mzima. Ghafla kwa mbali mtetemeko la sio kwa mbali. Tetemeko la ajabu. Paka tu anashangaa. Tetemeko la nini hili? Hey! Kuna farasi mmoja anakuja mzee. Farasi mbili kwa na gari moja ya kivita. Wanakuja upande ambao jamaa wamekaa hapa. Yale potito kishindo tu namna hii. Wakamata upanga. Sasa kuna carriage moja inakuja mzee. Carriage ya kivita ambao ni chuma tupu. Ina visu kama vyote yani. Inanuta na farasi wawili mzee wamejaa mavazi ya chuma kila bahali. Wakiwa wanasikia tetemeko mzee, paka milango inacheza. Cheki mambo. Farasi zinakuja mzee, farasi wa kivita hao. Alafu carriage ina visu kila bahali. Sasa nitekie shule hii carriage babla hii. Amatulia tu namna hii. Farasi anakuja huyo. Kwa mlango pale mbele yao. Jamaa aliposikia kashika upanga mzee. Haja kumekucha babla hii. Farasi wanakuja speed si mchezo. Cheki mambo hai. Buka ndije na mitamboni mzee. Punja pale mzee. Pita mpaka hapo ndani. Jamaa kuna farasi ni wachuma wanakuja puja, kumbuka farasi wanaga mwelekeo. Kamshika jamaa chap. Katoka naye pembeni. Farasi wanapita sasa, kumbuka kile jeo ina visu kila pahali. Inatoa visu inakata kata kila kitu. Mzigo chini wapo. Sasa farasi wanazunguka nayo kile jeo inatoa visu kila pahali. Wanarusha misao na piga, lakini chuma tupu mzee. Kile jeo imejaa kila kitu yani. Cheki mambo hai. Kata kila pale, wengine walikuwa kunje mzima. Bwana kutwa na visu kweli kweli. Kumbe walikuwa wako wengi sana, wamejipanga kuja kuua watu wa siku leo. Cheki mambo hai. Mbona kukata kata tu mchezo? Kila jina chinja vibaya. Kuka bwana hapo jumla mzima. Hey, cheki mambo hayo. Alikata kata kwa jumla. Hey, alikata kata. Hiyo kreji inazunguka si mchezo. Yaani namba misili inarusha visu kisawaza. Inakata vibaya. Farasi wanaizungusha tu namna hii. Umoja akaona mtachap, akaona akastopisha farasi yao. Akaenda chap chap chap. Bahati mbaya yakutana na kwama. Cheki mambo hayo. Alirusha nyuma mzee mzima. Kisa inakuja ndani ganya katikati mzee yani pande viwili yani. Pembeni. Farasi si mchezo hii. Jamaa kaona ngoja. Kamvamia hiyo. Kamtoa nje huyo hapo.
sponge mzee. Alafu kereje fasi kaacho ikiwa pande wa ndani. Mama akaenda mzee. Kereje ikavunja namna yote. Nyumba yote ni chini yani. Si mchezo hiyo kereje babla. Baada ya pale kutoka nje. Saniibo na mzee mzee wako hapa. Yeye na Lee Chong. Wakuu wa ukoo wa San. Wana wangoja tu. Saniibo huyo hapa. Ha. Saniibo. Nilijua Saniibo. Utakuja kumuokoa kijana wako. Mwachilie. Mwachilie. Zanda mwachia kiraisi. Na mmesema na kuogopa wewe. Huta panga naenda mzee. Sasa matusi Saniibo mzee. Si mchezo. Ana speed kinyama. Huyo ni Saniibo. Ajeiko mwanake kupambana. Mtaki shughuli yake yani. Sasa mambo hayo. Ana speed afa amegundua style fulani ya uchawi. Vinicho uchawi ya kuaga mzee. Yamegundua mwenyewe. Sasa anapozunguka hao. Sasa mambo hayo. Huyo ni matusi ya Saniibo mzee. Yaani si mchezo. Anakata mzee amuoni. Ameenda wapi wewe? Unamwona simuoni? Wapi simuoni? Yuko yuko. Aliwagandisha chap. Aodi kutulia. Baada ya hapo. Amwagandisha kabisa. Baada ya hapo, Kamto alishtuka. Jamaa anaga style ambayo anatumia huyu jamaa. Ndio anamalizia namna hii. Funja kama mchanga. Bali yao imeisha. Hiyo ni kazi ya Saniibo. Hamna mtu sasa unaga uwezo wake huyu jamaa. Kwa kuna mtu anayemweza ndio maana anasaki uwezo wake hadharani. Amegundua style fulani ya magic. Kama ni mtu wa Saniibo, niliambiwa nikae kwa muda fulani ni upande wa wale jamaa. Lakini ni mtu wa Saniibo, mzaliwa nyumbani. Baada ya pale mzee amevunja upande mmoja mkono na mguu. Sasa anamsogelea mzee mzima. Mzee alikuwa anamtilia mashaka kwamba huyu jamaa ni msaliti, lakini amegundua walikuwa wanachunganishwa tu, ilionekane kwamba anamuua huyu mtu bila sababu. Ndio baadaye anajua kwamba alikosea. Mzee. Naomba nisamehe, ni makosa yangu. Kambo sijali. Nimeziona jitihada zako.